Usiku mmoja, Asha alimaliza kufua nguo zake saa 5 usiku. Alipoangalia nje, kulikuwa kimya, upepo mdogo tu ukivuma. Alikumbuka maneno ya bibi yake, usianike nguo za ndani nje usiku, kuna vitu havipendi. Lakini Asha hakujali. Akaning'iniza chupi na sidiria nje kwenye kamba. Alipoingia ndani, ghafla alisikia sauti ya mtu nje, kama mtu anacheka kwa mbali. Asha alijifariji, labda ni majirani, lakini dakika chache baadaye, mlango ukagongwa pole pole. Tok, tok, tok. Ni nani? Aliuliza kwa hofu. Sauti ya kike ikajibu kwa kunong'ona, nimerudisha ulichoniachia. Asha alipofungua mlango kidogo, hakuna mtu, lakini chini ya mlango kulikuwa na chupi yake ikiwa imeloa maji, na juu yake kuna nywele ndefu nyeusi zilizojifunga. Tangu siku hiyo, Asha hakuwahi kuanika nguo za ndani usiku tena, na majirani wanasema kila usiku wa manane kuna mwanamke asiyeonekana akizunguka nyumba akitafuta nguo zilizoning'inizwa nje. Usianike nguo ya ndani nje usiku, hujui nani anaichukua. Follow, like, share, comment kwa part 2. Asha alisimama pale mlangoni, moyo ukidunda kwa nguvu. Hakuthubutu kuigusa ile chupi iliyokuwa chini, lakini ghafla ile nywele ikaanza kusogea pole pole, kama kitu kilikuwa kinaivuta. Asha akapiga hatua moja nyuma. Mlango ukajifunga wenyewe kwa nguvu. Bang! Taa zikaanza kudidimia. Kisha sauti ile ile ya kunong'ona ikasikika tena, karibu kabisa na sikio lake. Sasa ni zamu yako. Asha akageuka haraka, na hapo akamuona mwanamke mrefu, mwili mwembamba usio wa kawaida, nywele ndefu zikifunika uso wake wote, akiwa amesimama ndani ya nyumba. Asha akajaribu kukimbia, lakini miguu yake haikusogea, kama vile kitu kilikuwa kimemshika. Mwanamke yule akaanza kusogea taratibu, hatua 1, 2, kisha akanyoosha mkono wake mrefu usio wa kawaida na kunong'ona kwa sauti ya baridi, ulinialika uliponiachia. Ghafla taa zikazimika zote. Kilio cha Asha kikasikika usiku mzima, lakini asubuhi yake mlango wa nyumba ulikuwa wazi. Hakukuwa na mtu ndani, na kwenye kamba ya nje kulikuwa na nguo mpya ya ndani, siyo ya Asha. Usianike nguo ya ndani usiku, unaweza kumwalika asiyekaribishwa. Follow, like, share, comment kwa part 3. Asubuhi ilipofika, watu wa kijiji walikusanyika nje ya nyumba ya Asha. Mlango ulikuwa wazi, lakini ndani kulikuwa kimya cha kutisha. Hakukuwa na Asha, lakini walipoingia ndani, ukutani kulikuwa na alama za mikono, kama mtu alijaribu kupigania maisha yake. Na sakafuni kulikuwa na nywele ndefu nyeusi zikiwa zimeloa. Mzee mmoja wa kijiji akasema kwa sauti ya chini, alimchukua. Wote wakanyamaza. Ni nani? Mtu mmoja akauliza kwa hofu. Mzee akavuta pumzi polepole. Ni yule anayechukua nguo za usiku. Alieleza kuwa kuna kiumbe kisichoonekana, huonekana pale tu mtu anapoanika nguo za ndani usiku, na akisha chukua nguo yako, anaweza kuchukua na wewe. Ghafla, upepo mkali ukavuma nje. Kamba ya nguo
ikaanza kusogea yenyewe. Watu wote wakageuka kuiangalia, na hapo ndipo walipoiona chupi mpya ikipepea hewani. Lakini safari hii ilikuwa na damu juu yake. Na ndani ya nyumba, sauti ya kunong'ona ikasikika tena, natafuta mwingine. Usianike nguo ya ndani nje usiku, unaweza kuwa wewe anayefuata. Follow, like, share, comment imeogopesha kama umeipenda.